Hi everyone, this is Muthoni Wanjiku. Welcome to my YouTube channel Everyday Kenya. Leo nataka kuonyesha kutengeneza sabuni ya kuoshea manguo. Hapa niko na baking soda, hii ni 500 grams. Nataka kuiweka kwa oven juu imesha heat. Sasa tutaiweka, nilikuwa nimeshawasha. Ndio hii at least heat. Alafu uweke full heat lakini usiweke chini, uweke a bit up. Hivyo. Alafu ukishaiweka lazima ikae for 1 hour. Sasa venye tumeweka hivi after 15 minutes lazima uitoe, koroge, alafu irudishe. Hivyo utaendelea tu kufanya hivyo. Alafu funike. Tutengenezanga sabuni ya Neem. Kama unaweza kumbuka Ep17. Haya, nataka nionyeshe vile imetoka. Juu you can see venye imetoka vizuri, hata haija stick. Imetoka tu vizuri. Alafu kuna ile ya heart pia ndio tutatoa. Okay. Imetokea vizuri. Tuweke hapo. Usisahau hii ni ile ya Neem. Ndio. Alafu ingine yetu tutaikata. Size yenye wewe mwenyewe unataka. Kama unataka kubwa sawa, kama unataka ndogo sawa. Lakini mimi yangu nitakata hivi. Okay. Okay. Ndio unaona venye imetokea vizuri. Ndio sabuni yetu. Sasa hii ni ile ya Neem. Unaona venye imetokea vizuri. You can see. Na tumekata hii, unaona ukikata ingine inabaki. Hii usitupe. Hii kuna venye tutatengenezea nayo tena, kuna venye unaweza ifanya hivi. Usitupe isiende wasted. Tumefanya hivi. Umeona imekuwa ni kama unga. Sasa hii hatuta waste. Nitaweka kwa ile sabuni ya kuoshea manguo. Ndio hii ni yangu. So, sasa nataka tuisiage. Tuangalie sasa sabuni yetu tuliweka hapa ndani. Ndio hii lazima tutoe. Tumeshaikoroga. Sasa nataka nirudishe ndani. And then after 15 minutes ingine utoe ukoroge tena.
nimesha change. Alafu tutachukua hii nyingine. Hii kama hii unaona hii ni mrefu, alafu hii unaona venye hii iko. Alafu nimwage hii niweke hapa. Unaona hata imechange pia. Sio kama venye ilikuwa tukiweka. Ndio. Alafu msisahau ile sabuni tulikuwa tumetengeneza tukaisiaga, ndio hii. Tutaenda tumix. Mix vizuri.